Ni msafara wa Shiko. Msafara wake Shiko. Mwenda zake mwisho. Ni kwa heri za mwenda zake hapa uwanja wa Momboa. Sisi kama wana Safari Radio Internationallive for YouTube channel, tuko pamoja na kila mtu. Na tunamtakia kila la heri. Na tunasema, it shall be well. It shall be well with the family, members and the players. Ni uwanjani Momboa. Karibu sana ndani ya Safari Radio. Tunaona shughuli zinazidi kusonga na kusonga mbele. Maybe tu radiba kidogo kulingana na wewe kwa majina. Kwa majina naitwa Florence Mbea, nikiwa captain mepanga Queens. Yes. From Vihiga County at LUANDA. Sub location. Yes. Yeah, tukijuana na Shiko alikuwa footballer, she was a good footballer, winger number 7. Yes. She was very energetic and strong. Alifanya kazi yake vizuri na tulimpenda hadi kila mali walimpenda. Whereby hadi alikuja akachukuliwa na shule akapelekwa kucheza ball outside. Yes. And she was a very good footballer, so tume lose. But we pray for the God that tulete mwingine atureplace na pia tufungulie njia at least tukue vizuri. Kabisa, maybe ratiba tu kidogo. Mkitoka hapa mwanjani Momboa, mwenda zake mnampeleka paka wapi kulingana na ratiba? Tukitoka hapa mwenda zake anapelekwa katika boma. Yes. Kule Ibubi, mali penye alizaliwa. Yes, huko ndo penye mazishi kamili itakuwa inafanyika. Naam. Na tunashukuru sana kuwepo kwenu. Tazidi kuungana nanyi. Hii ni Safari Radio International Live, Safari Radio YouTube channel. Tunashukuru sana. Tutako tukiandamana nanyi moja kwa moja. Na kwa yule ambaye anatupata na kutusikiza, huyu ni mmoja wa captain. Tutakuwa tukizidi kusonga nao kwa pamoja. Tunasema mwenda zake kila laheri. It shall be well. It shall be well. Captain, tunashukuru sana kuwepo kwako na tunasema asante na hongera tena sana. Asante.